What's poppin', it's your boy Viva, the boy Vani Skaka, the Souza. We taking over another day, another reaction. You know what? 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 Unyamo is mwingi. Eh bwana, katika video reaction niko na K kama Karimu fulani, unyamo is mwingi mzee. Huyo ndo kijana wangu bwana, anaitwa Karimu kama Karimu. Kanaambia bwana, leo mshua leo uchomoki, beki ya zikabi, niko na wewe man to man, one against one, tunafanya reaction pamoja. Na nyimbo anayojua yeye na anaoipenda, nyimbo ya Uno ya nani? Ya Harmonize kama Harmonize, au sio? So nite Viva the boy Vani Sakari Souza, nipo na Harmonize. Au upo na Harmonize, wewe unaitwa nani? Karimu. Eh, nipo na Karimu, nipo na unyamo is mwingi, no. Sema unyamo is mwingi mzee. Unyamo is mwingi. Let's go now. Ah, nyimbo naikubali sana. Anyway, sio nimuuliza anambia Harmonize iko wapi hapa? Where is Harmonize? Harmonize. Yeah. Eh? Yeah? You don't know the singer. Who is the singer? Harmonize. Yeah, the singer is Harmonize. So, let's go. Ila sasa tukua uimbe kwa nguvu, loud please, you know, imba kwa nguvu, ili watu wasikie, umeenda kufanya reaction, watu lazima wasikie unachoku imba, so unatukua useme, everybody say, oh no, umesikia? Okay, we go now. Unolikite kuka, uwezi zikumea, masai ruka ruka, analine nyekea, chumbani kwenye shuka, dina nitetea, mzungu kawaruka, rime nikolea, laki makonde laki chaka. Alafu sema aja? La kichaga. Loud please. Congo. Yeah, Congo. Sindangayo nalisha matango poli hapa na kuone vivi. Ehe, let's go now. Sinori le kwa jima alimwagia kondo. Uno. Tena waoko wa makaba. Kuna walongo wa meno saba baba. Ili mtoa echi baba. Can you dance? Hmm? Like each baba, you know? Yani, Uno. Where you go? Everybody say uno. Hey! I say my uno. Hey! Everybody say uno. Hey! Can you dance like this one? Huh? Really? Can you show me? Sikiliza, unataka ucheze kama hivi. Unaona hivi? Hebu fanya kama hivi kwanza. Fanya kwanza. Fanya. So. Like this. Hivi. Kwa umone Harmonize ya kufanya. Unakuwaje kwa mshamba bwana. Let's go now. Uno la leisi. Alinaga mfupa. Hebu sikia kwanza. Sikia hapo. Afu imba kwa nguvu. Imba kwa sauti. Msikia? Loud please. Msikia? Aya, twende. Uno la reisi, alinaga mifupa. So mfuka bana, mifupa, alinaga mfupa. Hey. Asema, you know what? You know what? You know what? You know what? Unyamo is mwingi. Unyamo is mwingi. Another day. corona. Another day. Not erection. You know what? Twendele. Hivi unajua kucheza uno, unajua kucheza eh Karim, can you dance my friend eh? Meza mate ndugu yangu, naona umejibana hapa, usio kajamba hapa mwanangu au kanya hapa kama tatizo, kwa sababu naona hapa unaifanya wewe mtundu, ila umepatikana hiki kiti cha moto, mtoto sauti haitoki uno malizi hapo uno. Hey, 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 hey
Ebwana netu Harmonize kama Harmonize all the way from Konde Music Worldwide. Nilikuwa ni Viva ni Boy Ivan Saka pamoja na Karimu, au sio? Tutafanya reaction moja kali. Karimu bwana anataka kutokea katika reaction. Mekaa meboleka boleka nini? Wanaanza nitimbia bwana. Ah, lazima tufanye reaction pamoja. Ah, lazima tufanye. Ah, lazima. Haya tufanye. Naona mtu wangu sauti imeanza kwa. Unyamo zimeingia, sema unyamo zimwingi. You know what? If mikono kabisa weka, sema you know what? Sema you know what? Sema unyamo zimwingi. It's a what's poppin', it's your boy Viva the boy, Vanis Kagari Souza, another day, another reaction, you know what? It was a pekiako, fanya pekiako. What's poppin', it's your boy Viva the boy, Vanis Kagari Souza, another day, another reaction, you know what? Yeah, was wingy. To Vanis Kagari Souza, it wanna carry you up. Everyone be Mambo Vipi, one be Mambo Vipi. Sema Mambo Vipi? Mambo Vipi. Eh, sema Naitwa Karim. Karim kama Karim. Karim. Sema Karim kama Karim. Karim. Karim kama Karim. Vua kofia kwanza. Vua kofia yako. Vua kofia. Mwambie bwana. Oh. Hivyo hapo poa. Unaona umependeza. Sema unyamo mwezi mwingi. Unyamo mwezi mwingi. Mwambie chao chao. Sema chao. Chao. Au kwa heri. Kwa heri. Kwa heri sana. Eh? Eh, kwa heri sana. Karimu bwana anataka kufanya reaction na mimi. Ila hiyo haiwezekani na haita kuja kuwezekana. Japokuwa na nyimbo zake ambazo yeye kila siku nyimbo yake uno. Nyimbo yake nyingine anayojua yeye Karimu anataka nyimbo ya Rayvanny inaitwa Slow Slow. Kwa hiyo ana nyimbo zake mwenyewe ya Zuchu wana, hizo nyimbo zake anapenda kuzisikiliza. Ila unyamu wezi mwingi sana. Uzuri wake Karimu aongee sana Kiswahili wala Kiingereza. Uchoka baba, asa pole sana. Aongee sana Kiswahili wala Kiingereza. Anaongea Kijerumani. So ni Viva the boy Vanis Kagari Souza. Kama utapenda Karimu yana pia at least mara moja moja ili naye azoee hizi reaction itakuwa unyamu mwezi mingi. Drop a comment below. Nilikuwa na have fun bwana, au sio? Mwanangu hapa. Ana miaka 4. Unyamu mwezi mingi.